Kuna Kenya Mkenya ana haki ya kupata huduma kwa serikali. Kuna kila Mkenya mkubwa ambaye anafanya kazi anatoa ushuru. Na ushuru yako ndio ni hisa yako katika taifa la Kenya. Lakini hata wale watoto ambaye bado wananyonyeshwa kwa matiti ya mama yao, wale ambao wako kwa shule, kwa nursery, kwa primary, kwa secondary, kwa chuo kikuu, ni wa Kenya. Wale walemavu ni wa Kenya. Wale wazee ambao wamestaafu ni wa Kenya. Kwa hivyo serikali ya Azimio itaangalia maslahi ya Wakenya wote bila kutegemea kabila. Ati huyu ni Mkikuyu, huyu ni Mkamba, huyu ni Mluhia, huyu ni Mkalenjin, huyu ni Mwarabu, huyu ni Mdigo, huyu ni Mjaluo, huyu ni Mkisii, huyu ni Mkamba, Turukana na kadhalika. Wakenya wote watatambuliwa na serikali ya Azimio. Pili, unaona vile wanazidi kutesa wale ambao walikuwa katika serikali ya Uhuru. Juzi wanaenda kumtesa bwana Matiang'i, alafu sasa wanaanza kutesa wakili Dansa Nomari. Ameandikia barua na DCI ata wanafanya uchunguzi kwake. Atatakana kesho afike pale kwa DCI kufanya uchunguzi. Huyo ni wakili ambaye anafanya kazi yake ya wakili. Tunataka kuambia hawa wachana na Matiang'i na wachana na Dansa Nomari. Hawa ni watu. Sasa kijana Omondi, jana walifika kule kwa bunge kuenda tu kutetea haki ya Wakenya. Walienda pale kufanya tu maandamano ya kiamani. Nataka kuambia nyinyi kule London, mbele ya House of Commons, ukienda utakuta watu hata 1000 wanafanya maandamano hapo hapo katika bunge ya Uingereza, na wanalindwa na polisi. Hawashikwi na polisi, hawapigi tear gas, manake hiyo ni haki yao. Tunataka bwana Ruto na watu yake bandia hapa hapa wafundishwe ati maandamano ni halali. Peaceful demonstration is done in front of House of Commons in the UK. It is done in front of the White House in the United States of America. In front of the Congress of America, peaceful demonstration is allowed. It's protected. Demonstrators are escorted by police. Kwa hivyo tunaambia hawa watu ya kwamba watu wetu wakifanya maandamano, polisi wana jukumu ya kuwasindikiza. Kuhakikisha kwamba wako na usalama. Hiyo ndio serikali ambayo imestarabika. Lakini kwa sababu hawa watu sio serikali ambayo tunawatambua, wanaweza kufanya mambo ya kinyama namna hiyo. Lakini siku yao inakuja. Siku ya 40 inakuja. Siku ya 40 yao inakuja. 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 Sisi kama wanazimio tumesema tunataka amani katika taifa la Kenya. Hatutaki mtu yeyote popote atishe Mkenya. Juzi tulikuwa kule Kisii, tukafanya mkutano wa amani kule Keroka, kule Kiumbu, kule Kisii town. Kesho wakatuma majambazi wakisindikizwa na polisi, wakaenda kupiga vijana wetu kule Kisii, kupiga na kuwalaumu na kuwajeruhi ati kwa sababu walikuja kwa mkutano wetu. Tunaambia hata mkitumia nguvu kiasi gani hamtaweza. Wakenya wanakuja for you. Kenyans are coming for you, mpende msipende. Kwa hivyo sasa siku ya leo niko na taarifa nataka kusoma hapa. Nataka nisome.
Hello.